Apewe sifa Yesu. Leo ninataka kuhitimisha. Tunaangalia mfano wa kanisa la kwanza ambavyo Roho Mtakatifu kwao alikuwa rafiki, Roho Mtakatifu kwao alikuwa mwenza. Na tuliona mifano kwenye sura 16 za kitabu cha Matendo ya Mitume. Apewe sifa Yesu. Kwa hiyo nikasema leo kwa kumalizia nilitaka kufundisha kuhusu karama za Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mungu akaniongoza kupitia mmoja wenu kwamba hiki kipengele cha usikivu ni cha muhimu zaidi. Wakati mwingine tutajifunza kuhusu karama na namna akiheshimika anavyogawa na kutenda kazi duniani. Lakini unajua tofauti ya karama na baraka za Mungu ni kwamba unaweza ukawa na karama na bado ukawa hauko kwenye uhusiano mzuri na Mungu. Wako watoto wa Mungu wengi tu wanatembea na karama za Roho Mtakatifu lakini wamepoteza uhusiano mzuri na Mungu. Ndio maana katika siku ya mwisho Mathayo 7 inasema wengine wenu nitawakataa kwa sababu ya maovu. Lakini watamwambia mbona tumetoa unabii kwa jina lako, tenda miujiza kwa jina lako na kufurumua mapepo kwa jina lako, na ndipo atawaambia ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kwa hiyo nafikiri kipengele cha muhimu zaidi ni uwezo wa mtu kusikia na kutii, kwa sababu hiki ndio kinachofungulia faida na nguvu za kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Tuliona kwenye kanisa la kwanza namna walivyomsikiliza, walivyomshirikisha, walivyomtii kwa gharama yoyote. Tukiweza kufika hapo basi tuko pazuri. Sasa kiwango cha utii ili upate nguvu na faida zake kinategemea sana kiwango cha usikivu. Ili upate nguvu ya Mungu kwenye maisha yako, uishi maisha ushindi, uvunje upinzani, uwe bora kwenye kipawa, uwe tayari kunyakuliwa, kinategemea sana kiwango cha nguvu. Sasa kiwango cha nguvu kinategemea sana kiwango cha utii. Mkikubali na kutii mtakula nini? Mema ya nchi, Isaya 1:19. Lakini tunataka kutii. Most of the times, mara nyingi tunavurugwa hapa kwenye usikivu. Tunaenda pamoja. Hebu tupe ushuhuda wako ule mama. Huyu ndiye aliyesababisha somo lote likageuka. Kwa ufupi. Minya. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa namueleza mwalimu jana kwamba mimi nina shida ya kusikia, yani ninaweza kusikia sauti ya Roho Mtakatifu lakini kuitambua kwamba sasa hivi ni Roho Mtakatifu anaongea na sio shetani, hapo ndo nilipokuwa na tatizo. Nikamuomba kama anaweza kutusaidia, maana kuna cases chache zimenitokea. Kuna siku pia nimewahi kuwa naendesha gari, nikatazama nyuma kwenye kioo, nikaona kuna daladala inakuja nyuma yangu. Roho ikawa inanishuhudia ndani mwangu, huyu anaweza kukuovertake alafu akakugonga. Lakini alikuwa mbali sana. Kwa hiyo weka indicator mapema. Nikaweka indicator mapema. Nikaendelea kumwangalia kwenye kioo, lakini nafikiri kwa namna moja au nyingine nikapoteza ule utii, nikaamua kuendelea, nikapinda pale nilipokuwa napinda. Sasa ile naye akaja akaniovertake akanigonga. Kwa hiyo nikakumbuka, ndio nasema hii ilikuwa sauti ya Roho Mtakatifu lakini sikutii. Amen. Haleluya. Huwa anasema na sisi mara nyingi, lakini uwezo wetu wa kusikia ndio huwa unakuwa mdogo. Sasa Mungu anataka tupate faida na sio hasara. Kwa hiyo nitachukua dakika kidogo kuwaonyesha mambo ya kuzingatia ili usipate hasara. Kiwango chako cha mafanikio kinategemea kiwango chako cha utii, na kiwango cha utii kinategemea kiwango chako cha usikivu. Sasa katika kusikia anavyoongea kuna hatua 4.
ili uweze kutii. Hatua ya kwanza ni kusikia. Naomba uandike haraka haraka maana hii sijaichapa, lakini zingine nitakupa. Uwezo wako wa kusikia ndio hatua ya kwanza. Baadaye utambue, kwa sababu hapa kuna source kama 4 tofauti za sauti zinazosema na sisi. Kuna wakati nafsi yako inakusemesha, kuna wakati Mungu anakusemesha, kuna wakati adui ndio amedondosha hilo wazo ndani yako, na linaweza likafanana sana na wazo la Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana ujue namna ya kuchuja. Hivi hii ni sauti ya moyo wangu au mwili wangu au adui, au ni sauti ya Mungu? Alafu uelewe sasa message. Inawezekana ukatambua ni Mungu ananisemesha, lakini ukashindwa kuelewa anasema nini. Tutaangalia leo katika kipindi cha jioni. Alafu ukiweza kuelewa message, itakuwa rahisi sana kutii sauti yake. Apewe sifa Yesu. Yeah. Kitu kingine ambacho ningependa ujue ni kwamba saa zingine utapewa sauti ya Roho Mtakatifu kwa ndani, ambayo ndio kawaida. Most of the times anatumia yule mtu wa ndani, roho au nafsi, analeta message. Kabla mwili haujaona, kabla mwili haujashika, kabla mwili haujaonja, kabla mwili haujanusa, saa zingine mtu wa ndani anakuwa anapata taarifa. Na changamoto yetu hapa sasa ni utii wakati hujaona. Niliwapa ushuhuda yule mama Deo wa Iringa. Mungu anamwambia moyoni kwa msukumo, haikuwa sauti, ni msukumo tu mkubwa, kwamba hamisha biashara, vuka barabara, telemka kule bondeni. Mali ambapo hakuna watu, ni njia tu, lakini watu wanapita pita. Ila watu washazoea hapa ndio soko. Yeye akahamishwa, akatelemshwa huko bondeni. Na akatii kwa shida, lakini baadaye akatii. Na baada ya mwezi mmoja sijui miwili, serikali ikafunga soko huku chini, huku juu, na likaamuru watu wote watelemke bondeni. Ndivyo yule mama alivyochanua kibiashara. Maana wakati wengine wote wanahangaika kupata kiploti, kujenga, yeye alikuwa anauza sasa. Na hapo ndipo alikopanuka. Paka leo ana nyumba 4. Mtu ambaye alikuwa hawezi hata kesho, alikuwa hajui kesho tutakula nini. Kwa hiyo kuna wakati utapewa message kwa ndani kabla mwili haujaona kwenye ulimwengu wa mwili, lakini kule rohoni Mungu anakuwa tayari ameshakudondoshea taarifa. Sina uhakika kama hii nimewahi kufundisha hapa. Hizi namna 12 sasa za kusikiliza Mungu anavyoongea ndani yetu. Namna 12 ambazo Mungu huwa anatumia kuongea na sisi. Ya kwanza, kila mtu nimempa mkononi, kwa hiyo kaza macho ubaoni. Ya kwanza ni wazo. Wazo. Hii ndio the most common. Hii ndio njia ya kawaida kabisa ambayo Mungu anaongeaga na sisi. Wazo la ndani. Wakorintho wa kwanza 2:16 inasema sisi tunayo mawazo ya Kristo. Isaya 55, mawazo ya Mungu yako juu sana kuliko mawazo yetu. Kwa hiyo Mungu ana mawazo. Kwa hiyo huwa anadondosha mawazo yake kwenye mawazo yetu. Yeremia 29, najua mawazo nayokuwazia mimi, asema Bwana. Yeremia 29:11. Kwa hiyo Mungu anayo mawazo, na huwa anadondosha wazo lake kwenye wazo lako. Sasa ule ubora wa usikivu ndio utaweza kuchuja kwamba hili sio la kwangu, hili ni la Mungu. Mbona lina msisitizo hivi? Kwa mfano, Mambo ya Nyakati inasema hivi. Hii sasa sijakupa kwenye karatasi. Inasema Sulemani alipomaliza ujenzi wa hekalu na mambo yote ambayo Bwana alikuwa ametia wapi? Moyoni mwake. Kwa hiyo haikuwa ndoto, haikuwa unabii kwamba pazia ziwe hivi, benchi ziwe hivi, mchoro wa mlango uwe hivi. Ila hiyo design iliwekwa kwenye moyo wake. Kwa hiyo akija akakuta fundi amefanya sivyo na moyo wake ukikataa lile dirisha, anamwambia vunja, nataka pale juu pawe na nusu duara. Akikuta mlango
anasema sio hivi, vunja pale juu pawe triangle. Anasikilizia moyoni. Kwa hiyo kuna ushirika wa moyo wa Mungu na moyo wa Suleiman. Sio sauti ya nje, sio ndoto, sio unabii uliomuongoza kufanya mapenzi ya Mungu. Lakini wakati wa uzinduzi wa hekalu, Bwana akamtokea Sulemani akamwambia katika ndoto na kumwambia, nimeipenda sana nyumba hii. Mungu aliyeumba mbingu na nchi anamfuata binadamu wa kawaida na kumwambia, this house, hii nyumba ulivyoitengeneza nimeipenda sana. Hata wewe ungefurahi kusikia hivyo. Kumbe ile shauku niliyokuwa nayo, it was God. Hii ni njia ya kawaida sana ambayo Mungu anaitumia kuongea na sisi. Halafu akamwambia, na mahali hapa nimepachagua ili kuliweka jina langu. Matatizo yakiwapata, ukame, nzige, magonjwa, mkakimbilia hapa, nitaiponya nchi yenu. Kwa sababu Sulemani alisikia. Yohana 16:13, yeye atakapokuja huyo Roho Mtakatifu atawaongoza awatie katika kweli yote, na kwa habari ya mambo yajayo atawapasha habari. Yeye atachukua kutoka katika yaliyo yangu ambayo pia ni ya Baba na kuwapasha habari mambo yajayo na kuwapasha habari. Kwa tambua kwamba Mungu anaongea sana na watu. Na hiyo hivyo kwako pia katika jina la Yesu. Wakorintho 2:16, maana sisi tuna nia ya Kristo. Ukisoma kwa Kiingereza ametumia neno we have the mind. Tuna mawazo ya Kristo. Kwa hiyo hebu dai. Unapokuwa kwenye tashwishwi, unapokuwa njia panda, hebu dai. Mwambie Mungu, ulisema mimi nina mawazo yako. Ninaomba unipe wazo lako. Mbona hapa nimekwama? Niende kushoto au kulia? Hivi ni huyu au ni yule? Hivi ni sasa au ni baadaye? Dondosha wazo lako ndani ya wazo langu, Bwana. Alafu jambo la pili ambalo Mungu analitumia sana kawaida kuongea na sisi ni amani. Amani. Likija wazo likakupa vurugu moyoni, huzuni, hebu stop kwanza, usitekeleze. Whether ni mtu anakupa wazo, usitekeleze kwanza mpaka usikie amani ipitayo akili zote. Jamani, kila mtu nimempa hii. Kila mtu amepewa, kwa hiyo kaza macho ubaoni. Amani ipitayo akili zote. Isaya 55:12, mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Waefeso sura ya 4 anasema kuna kifungo cha amani ndani yetu. Kwa hiyo ukiona kimekatika, ujue Mungu anakuambia kwenye hilo wazo, simo. Hata kama kwa nje linaonekana zuri kiasi gani, hebu usitekeleze kwanza. Njia nyingine ya tatu ambayo ni ya kawaida sana Mungu kuongea na sisi ni Biblia. Neno lake lililoandikwa. Likija wazo ndani yako lakini linagombana na ukweli ulioandikwa kwenye Biblia, sita. Mungu hawezi kukuambia kitu kinachopingana na neno lake. Zaburi 119:105 inasema neno lake ni taa ya miguu yetu, ni mwanga wa njia zetu. Kwa hiyo neno la Kristo likae kwa wingi ndani yetu. Neno la Kristo linaweza kugawanya nafsi na roho. Wazo la roho, wazo la nafsi. Timotheo pia inasema neno la Kristo linafaa kumwadibisha mtu wa Mungu na kumuongoza. Timotheo 2:3:16-17 na Waebrania sura ya 4:12-13.